It's your boy Boni hapa manze na nimewaletea show ingine moto sana. Leo nimekuja kubanja na msani fulani hapa na denya amekosewa. But before tuendelee buda usisahau kusubscribe hapo kwa channel champemedia.com. Tatupata pale kwa YouTube, utapata show zetu moto moto hapo. Ma interview vile tuna interview wasani huko inje manze. Yani tumeamua kuchambua ma underground rappers. Kumekuwa na lot of negligence sana kwa hawa artist wako chini. Watu wamekuwa kifocus na big names. So, what if hawa marapa wako na extraordinary things to show, manze? Usikose kusubscribe. Kuna vitu moto, imwaka, next year and forever, manze. Kabisa. Buda. Yeah. Niaje. Sante kwa kukaa, manze. Elio na umenisumbua kwa matext, manze, jo. Oh. Kwa na issue fulani. Nimechekileo kwa social media. Ijani bama. Ndoko mana. Sezi settle kama sija show to my fans. Unacheki. Involve inafaa. Yeah, so Buda unajua. Majamaa wajui we ni nani. Okay, yeah. Mina julikana kama Adipa hapa unyo ambawa nifahamu. Nimerekodi ngoma hapo kwa Mawa. Derrickens on the beat. Kruneto Ubaya Clan, yeah. Facebook unaweza nipata kama Adipapa Viki, Instagram Viki Adipapa. All social media zote najulikana kama Viki Adipapa. Oh, so unafanya music jona gani? Okay, mimi ni mgenge for real, yeah. Genge tone, yeah, artist. Yeah, umesikia. Yeah. Jina ni da what? Viki Adipapa. Adipapa mwenyewe manze, yeah. Ubaya Clan. Yeah. So issue ilikuwa gani bro? Okay, issue yangu ni kuna msanii fulani anaitwa Lapos. Ana diet nimemchai mistari. Nacheki. Na mimi ni msanii mcreative, mimi nina talanta. Siwezi iba mistari zako, unacheki. Mimi naimba ngoma with the content. Na venye na pass message unacheki. Yeah. Na niimbia anga vitu zina happen to get, unacheki. Hivyo. So unaimba tu life ya mtamu na wewe ni wale wasanii wanaimba zile makonsi, unajua tu zile content fulani za genge ton juniona. Hey, mimi mgenge naimbia mangwai, naimbia matako, kila kitu, eh. Kitu inafanya kitu inatendeka kwa nini, kwa ghetto. Kama warembo jaba lazima kana hero na che kila wiki. So ghetto ni matako tu. Yeah? Ghetto ni matako. Si ndio? Sio kitu inatendeka kwa gere. Kwa ni upendi matako ni? Ama rada. Yeah. Yo swali ndajibu siku ingine manze. So manze jo nimeona pale kwa YouTube. Naona Buda sahi mangomo naeka tu kwa YouTube account mbili. Rada ni gani? Kia jazinaje? Nimeona ngoma ni moja na ngoma iko kwa account mbili. Tikitaka. Tikitaka. Oh. Msanii umeitwa kolabo na mori wako. Wewe mori wako akalipia kila kitu studio. Hoja garamika juu na yeye ni unaona. Yaani ni kama umesponsia unaona. Kama mtu endes tu. Aja gani uko na kierere na wewe hiyo ngoma ishatoka unapost kwa akaunti yako. Tafu saka do bro. Enda studio, lipa studio, record video na pesa yako ndio uweze kupost kwa your YouTube account ndio kulipe milele. Usibe content, eh? Usibe content ya mse. Juu unaona ni ngori, mtu amepiga verse ngori. Unachukua hiyo verse. Unaanza kupiga ma freestyle nayo, unajichocha nayo, unacheki, unasema ati atumeibiwa mistari. Hiyo ni that's bullshit, unacheki. Hiyo ni kitu ya ufala. Grow bro. Kwanza ni wela hapo zinaniambia, si watu mwingine. Kwa uko na kama neno na mimi, nisake maene hadi saa hii, kuja saa hii. Mimi sikutambui. So Buda, ngoma imekuwa kwa YouTube account mbili, mumeimba mistari the same kwa ngoma moja, ama tena issue ni issue ingine tena? Issue ni ngoma inaitwa Tikitaka, unaona? Si wote mistari, yeye alipiga verse, nikapiga verse, okena akapiga verse, kiongozi James akapiga verse, nani mwingine, Topaz, Wamoroto akapiga verse, hivyo tu.
So mistari ya ngoma gani iliibiwa? Ni atikitaka ama ni mistari tu yako tu ingine tena? Kuna ni mistari fulani yangu projo ilikuwa yote ya Ubaya Clan. Ngoma yote unauo na cheki. Hiyo ngoma tu record kama 5 years back. Nache kama ya dia ye ni kidhani amemada chuo last year unaona. Ni kama alikuwa anga hapo class 8 alikuwa bado chuo unaona. Alikuwa bado chuo. So siamini akisema ati adipapa ati alichai vasi yake hadi mistari zake. Kitu kaa ni deadly unaona. Usikopi mistari ya msee ukijidai ati ni yako. Adi kama adu kikopi, wezi perfect vile mi nilimba. Yeah. Wezi imba vile nilimba, ama ni aje. Wende uko na master copy. Yeah. Milo niko na yo sauti ya yo verse, unaona? Nye nilipiga, wezi imba kama mimi. Adu kisema ati nilikuibia nini. Saa nilikuibia, ipigi yo verse. Ilishinde. Yeah. Hiyo ndio challenge nimekupatia. Kwa hivyo mse bado ni amateur kwa industry. Aye ni mtoi. Bada na vapampas. Ya mekamu nyuma ya kiongozi Jimse, Maino Empire, Ubaya Clan. Yani, tuseme tu hadi kiono kujana ajamachua. Hadi kulingana vitu anasema, ajamachua unaona. Hadi lyrics zake zijamachua. Ajamachua, sisi sema hati zimemachua. Nani aje ilikuwa mkapigane kolabo, sina inamanisha eni mse mwingine mgori sana kama mulimtambua. Kaka tulimtambua kwa hiyo ngoma juu ni verse alipiga. Hivyo tu. So in short hiyo verse hata nikali andikiwa. Sisi jua alikamka ameandika. Sisi ni wase tu piga ngoma freestyle naona. Unakaa studio, unakaa na beat na yona. Tunamazia shughuli hapo tukamingi with the written note. So main message yako ni gani sasa yenye unaweza mwambia tu? Message naweza mpatia ni amachue, akwe grow up kwa industry unaona. Atulie angoje venye industry itampeleka unaona. So mse ni solo artist ama ni mse pia ako kwa crew? Yeye ni solo artist, sema hivyo. Kuna mangoma ameshafanya? Azi. Hakuna? Niyo tikitaka tu ndo tulimpatia projo, yani. Yaani sini wasenyo tupe nanga kujengana unacheki si wachoyo ukikam si umesikia ngoma zetu ukam nililia dipapa mimi na mstari fulani nimechoka nadai tu tupige nayo unipatie verse siwezi kunyima light unacheki si mimi nakupatia juwezi jua kama hiyo ngoma itakuwa deadly ama mimi siwezi kunyima collab hadi kama wewe ni mse unaniona kama unadai collab kama ni chapie tubonge, tuingie studio na tufanye kitu fresh, hivyo naweza mwambia. Kwa hivyo ni favor mlikuwa mnamfanyia, then ye akawageuka. Tuseme, yani, alikuwa interest na kuingia industry, unacheki. So si tukampea opportunity, ndio at least tumwonche njia. But yeye, ameanza ishimandogo. Acha ni kuambia bro, ishimandogo umefanya, Nilikuwa nakuchukulia kama bro, lakini tutapatana, tuupatana, haina mambo. So manze jo umesikia, mtapatana, but sasa mimi sijui mtapatana kwa stu ama mtapatana kwa ring, hiyo ni up to you guys manze. So manze jo tunasema shukran kwa kukamsho, ya umebonga kitu genje sana manze. So nadai tu ubanje na wasanii wako hapo nje wenye bado anachipuka. Sijui kama ushachipuka ama bado unakam, but nadai tu ubanje na wao waambie ka kitu, wa motivate. Okay, na nadai kuchapia upcoming artist. Ukipewa opportunity ya kama opportunity ya kuingia studio na msanii yeyote. Akishakupatia opportunity na uone imekufaidi, usianze madhara, unaona? Jua sha kujenga tuna nini? Ujui vile industry iko. We tulia, jifanye mjinga Tulia lakini unajua kitu unagain. Hivyo naweza kuambia. So budo umesikia kawe ni mles, umeitwa kolabo. Kaa chini, tulia upelekwe na mtara manzejo. So hivyo Marasi umeongea. Hivyo ndiyo show hiko.
Najua umse bado atakuwa na kitu ya kusema. Isho ijaisha. Bado tutendelea kubanja na wasani tujue form ni gani. Iyo ngori itasolvi waje. Sio poa wasani mtamoja wakianza kuvrutana. I'm your host Boni. Thank you for watching. Yeah, kabisa. Big up to Bogi Genje. Manze. New Projo. Natamani kupiga na nyi Projo moja safi. Sachu baya klanu. Utatucheki hapo. Kabisa. Safi. Thanks Manze. Shukran.